napenda kujua mambo tofauti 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 ambayo yanatoka au yanaweza kuwa yanatendwa na vijana wa kiume. Mimi ni mmoja. Ninaishi hapa Houston, Texas. Najua ndani ya Marekani wanaishi watu wengi sana. Tuna miaka mingi ndani ya Marekani. Itakuwa ni vizuri kwa tunajua au kupata taarifa kutoka kwa vijana wenzetu au kwa watu tofauti tofauti. Leo ndani ya kipindi hiki, kipindi cha SYUB inatangaza moja kwa moja kutoka Houston, Texas. Huu ni mwanzo tu, nafikiri tutaendelea. Leo tumefanikiwa kukutana na vijana mmoja ambaye atajitambulisha yeye ni nani na anafanya nini na anajua nini. Unajua sisi binadamu tunadharau kazi za mtu au tunadharau jinsi mwenzetu alivyo. Lakini jinsi yule alivyo au wewe unayenitazama inaweza kuwa mwanzo wa msaada kwako. Basi muda fulani anataka aje hapa jitambulishe yeye ni nani na anafanya nini. Saa nyingine anaweza kana kufanya kile kitu ambacho wewe ulitafuta ndani ya maisha yako ukakikosa. Basi karibu kama nilivyokuambia mimi.